Jonas. Yena Faisal. Ameonesha uzoefu wake. Simba wanasogea kichu ya Shiza Ramadhan. Emmanuel Okwi. Sasa Peno David. Analalamika Andrew Vincent Chikupe. Waliacha penyo hivi. Fanya kitendo cha kishujaa zaidi. Makosa ya walinzi lakini yameweza kuziba. Ndio tafsiri sahihi. Ilikuwa ni pasi nzuri ya Shiza Ramadhan kichu ya kimona. Okwi akipita nyuma. Pige pasi kwenye njia. Lakini Beno akangamua mtego na kuokoa. Sisi ni soka, burudani inaendelea. Ni kona sasa. Kichuya almokia Chama. Kichuya na mimina ndani kule. Mpira unakatika ule. Kagere! Okwi! No goal. Ferdinand Chacha line one. Anasema hakuna goli. Na hii ndio nafasi ambayo Simba mfunga bao na mwamuzi msaidizi number 1 Ferdinand Chacha akasema alikuwa sahihi. Abdallah Shaibu alifanya makosa. Medi Kagere akaucheza kibendera kikawa juu tayari. Kwa hiyo alikuwa offside kwanza alikuwa ni Medi Kagere ambaye aliupiga na Beno David kikawa kolanya. Sisi ni soka, burudani inaendelea. Triple C. MK14. Shomari Kapombe. Nafasi ile kichia. What a miss. Hamidi yeye mwenyewe Shiza Ramadhan kichia. Ameendelea kufanya makosa lakini bado safu ya ushambuliaji ya Simba ionekane kuyatumia makosa. Aliukosa mpira Okwi ikawa ni nafasi kwa kichia kwa mara nyingine ndani ya box kuweza kufanya kitu bora kabisa na kujiongezea kitu katika rekodi yake katika michezo ya namna hii ya dabi. Faisal Salum. Kaseke na pasi nzuri hiyo. Shisimbi. Oh my god. Hamidi yeye mwenyewe papika bamba Shisimbi. Wenzake amwambia vipi kaka unashindwa kufanya mambo yawe bie. Sisi ni soka, burudani inaendelea.